Alright guys, karibu katika channel yangu ya YouTube ambako leo sasa naenda kufungua hii projector tuangalie kuna nini ndani. Lakini kabla sijaendelea ningependa nikwambie kitu. Em click subscribe hapo chini ili uweze kupata vitu vizuri kama hivi. Then video hii ukiangalia kama utaipenda, please click button ya like. Ila kama hujaipenda pia hukatazwi ku click dislike. Na vile vile usahau kuacha comment, okay? Kizuri, share na marafiki kwa sababu kuna marafiki zako wengine pia wanapenda kuangalia distractions kama hizi. Kwa hiyo ngoja niandae tools then nitaenda ku destroy hii projector. Ila kingine naomba mnisamehe kwa sababu sina tripod stand. Kwa hiyo nitakuwa na hold camera mkononi. So nitakuwa na pause, nafungua na chukua baadhi ya shots na pause hivyo hivyo. Ila itakuwa ni kitu kimoja kizuri sana. Naomba utazame video mwanzo mwisho ili ujue kabisa hii mzigo upoje ndani. Enjoy. Projector kuanzia mwanzo mpaka mwisho ndio ilivyo. Hizi ni display za red, green, blue ambazo zikipigwa mwanga unapita hapa. Mwanga unatoka unapita hapa. Kuanzia huko. Naingia hapa, nakuja huko. Then huko unakuja na bounce kwenye vio vitatu, na kile kule cha blue, kijani, chekundu zile bounce kwenye hii hapa kwenye hizi screen. Hizi ni screen ndogo ambazo zina display hiyo picha au maandishi yako. Then kwa sababu mwanga unapita unakuja kwenye hii ni array ya lens ambayo unakuwa na set key tone na nini. Mwanga unakuja unatokezea mbele na huo mwanga unatoka kwenye taa hii hapa. Very powerful light. Yeah. Kondo hizi cooling fan, kondo cool system.